Karibu tena kwenye sehemu ya 4 ya simulizi ya kutisha Agano. Baada ya ndoto 2 za ajabu, sasa Eric anaingia kwenye ndoto ya 3, ndoto ya mwisho kabla ya mlango wa Agano kufunguliwa. Ndani yake atakutana na maamuzi ya giza, vishawishi vya zamani, na kivuli ambacho kimeishi ndani yake tangu utoto. Usiku huo huo, mvua ilianza kunyesha kwa mtindo wa ajabu. Haikuwa mvua ya maji tu, kulikuwa na chembechembe nyekundu zikichanganyika na tone za mvua, kama damu iliyopunguzwa. Mabati yalilia kwa sauti ya huzuni, na kila tone lililopiga sakafu lilionekana kuacha alama kama midomo ya vichwa vya zamani. Eric aliketi kitandani, kifua wazi, akilitazama kovu jipya lililojitokeza katikati ya kifua chake, alama ya mviringo yenye nukta 3 katikati, kana kwamba alama hiyo ilimwangalia. Ndani ya nyumba, kila kitu kilionekana cha kigeni. Picha ya bibi yake ukutani ilikuwa imeharibika uso, taa iliwaka na kuzima yenyewe. Na kwa mara nyingine tena mlango wa mbele ulianza kugonga tap tap tap, lakini sasa haikuwa sauti ya binadamu, ilikuwa kama ya msumeno ukikata kuni taratibu. Eric alijaribu kusogea, lakini miguu ikawa mizito. Akiwa bado anahema kwa woga, alinyanyuka na kuufungua mlango. Hakukuwa na mtu, bali barua nyingine ilielea hewani, ikatua miguuni pake taratibu, kana kwamba upepo ulikuwa umeiongoza. Aliichukua, na maandishi yaliyoandikwa kwa damu baridi yakasema, ndoto ya 3 haitakufuata. Wewe ndiye unayeitafuta. Jitayarishe. Saa ya kulipa deni haikwepeki. Kwa mara ya kwanza, Eric alihisi damu yake ikiganda. Hakujua alichomaanishwa, lakini ndoto zote 2 zilizopita zilimwacha na ishara zisizofutika. Sasa alikuwa mzigo wa agano ambalo halikuwahi kueleweka kikamilifu. Aliweka barua hiyo ndani ya drawer ya mezani, akavaa shati jeusi, na aliondoka usiku huo bila kujua ni kwa nini. Miguu yake ilimpeleka mpaka eneo la zamani la msikiti ulioteketea miaka mingi iliyopita katika moto usiojulikana chanzo chake. Pale ndipo mama yake alizikwa, lakini kaburi halikuwahi kuwekewa jiwe. Aliposimama katikati ya uwanja huo wa makaburi ya kale, upepo mkali ulivuma na ardhi ikafumbuka kwa kiza kizito. Hakukuwa na mlio wa dunia tena, bali wimbi la sauti ya ndani lilimwambia, lala chini, jifute jina lako. Hapo ndipo utakapopata ndoto ya 3. Eric, bila kuelewa kwa nini, alijilaza chini juu ya kaburi lisilo na jina. Mara ardhi ilimvuta polepole kama mto unaomeza mvuvi. Akaingia gizani. Alipozinduka hakuwa duniani tena. Ndoto ya 3 ilikuwa imeanza. Yupo ndani ya msitu uliojaa miti ya damu, sio majani, bali mishipa. Kila mti ulikuwa na macho. Anga lilikuwa nyekundu, na hewa ilivuma kwa sauti ya nyimbo za watoto waliopotea. Kila hatua aliyopiga, ardhi ililia kwa maumivu. Katikati ya msitu huo, kulikuwa na jiwe kubwa lililoandika jina lake Eric, lakini herufi za jina hilo zilikuwa zikivuja damu. Eric alilisogelea jiwe lile, lakini mara sauti ikasikika nyuma yake, sauti ile ile ya mwanamke aliyemjia sokoni siku ile. Eric, huwezi kuliepuka tena. Agano halisahau. Aligeuka na akamwona yule mwanamke mrefu, aliyevaa nguo nyeusi, lakini sasa hakukuwa na uso. Uso wake ulikuwa na mashimo mawili mahali pa macho na kinywa kilichoshonwa kwa nyuzi za moto. Mwanamke huyo alimsogelea akimwambia, kuchagua giza si dhambi, kukimbia ukweli ndiko kuzimu. Sasa ingia kwenye lango la maamuzi. Jiwe lilipasuka mbele yake na kufungua njia yenye kuta za kioo. Alipoingia, kioo kilionyesha matukio yote aliyoyasahau: ajali ya wazazi wake, machozi ya bibi yake usiku wa mwisho kabla hajafa, na mwisho sura yake akiwa na macho mekundu, akisoma maandiko ya kale aliyowahi kuyaona tu kwenye ndoto. Akasikia sauti yake mwenyewe ikisema, sikuzaliwa tu kwa maisha haya, nilizaliwa kwa agano. Ghafla, ardhi ilianza kutikisika, kuta za kioo zikapasuka, na sauti kali ya mwanaume ikasema, umeona, umejua, lakini sasa chagua. Ndani ya giza, mikono miwili ilijitokeza, mmoja ukiwa wa mwanga, mwingine ukiwa wa moshi mweusi. Eric alisogea, lakini kabla hajagusa mkono wowote, aliamka akiwa kitandani, akiwa ameloa jasho, lakini pua yake ikivuja damu. Karibu na mto wake kulikuwa na vipande vya vioo vidogo, na barua mpya haikuandikwa, bali iliandikwa yenyewe taratibu mbele ya macho yake. Ilisema, sasa umefika, lakini usidhani umetoka. Mlango wa mwisho bado haujafunguliwa, uko ndani yako. Eric akagusa kifua chake, alama ya 3 ilikuwa imekamilika. Mviringo kamili uliokuwa na macho mawili ndani yake. Na kwa mara ya kwanza, aliogopa, sio kwa sababu ya ndoto, bali kwa sababu alihisi hajawa peke yake tena ndani ya mwili wake. Na hapo ndipo sehemu ya 4 ya Agano inafikia tamati. Ndoto ya 3 imekamilika, lakini sasa mlango wa mwisho umeanza kufunguka. Asante sana kwa sapoti yenu ya nguvu. Bila ninyi simulizi hii isingekuwa hai namna hii. Tuwe pamoja tena kwenye sehemu ya 5, mambo yanazidi kuingia ndani zaidi. Asanteni sana.